Nama hujambo na karibu katika Artboy TV, ni wako mchambuzi bwana Joseph Boy. Kati ya breakup ambazo zimeuma watu sana ni kiemo hii ya The Pluto na Felicity Shiro pale hivi, ambapo The Pluto amekuja na kutangaza dakika kadha ambazo zimeshaweza kupita pale, akasema we have decided to go on our separate ways and end our 3 years relationship. Thank you for the continued support from family, friend and fans. Let's not speculate anything, not to spread lies about the situation. We will cooperate peacefully to ensure the life of our lovely daughter is not affected. Give us some space during this hard time. Ndipo pale The Pluto aliandika pale ujumbe pale, ambapo wengi wamekuja na kutoa maoni yao, manake ni kawaida ya wa Kenya pale hivi. Tunaona kama Ian anasema Crouchisa detected button, kama jamaa jaamini pale, ila imekuwa na kasheshe katika mitindo wengi ya masrebu pale hivi, wametokea kufanya hii mtindo pale. Juzi juzi tu tumeona wae na bibie pale hivi wameshafanya kitu kama hii, ila wengi bado hawajaamini tangia sasa. Kuna Ibla anasema ati tumpe space, kwani simu yake ni ya GB ngapi? Kuna Kafuri anasema mimi ndo nimebaki tu. Kuna Last C anasema we just need to know who cheated. Manake si kawaida. Kuna mwingine celeb anajulikana kama Pretty Vishi anasema sasa role models wangu wa mapenzi wakiachana, mimi nitaanzia wapi tena? Alafu pale hivi analia. Kuna Faustine baba Tarisha anasema guess who single like me again. Jamaa pale alafu anacheka. Ni maoni mbalimbali mafans wameachia toka ujumbe huu achiliwe. Kunaye wa mwisho anajulikana kama Tajir Forever anasema naitwa Richi na nafanya ma interview niki gift wa see, kama huyo anamtania pale. Ni maoni mbalimbali ambapo watu wametoa kutokana na ujumbe huo wa The Pluto. Maoni yako ni yapi kutokana na hii? Ngeomba comment na pia kusubscribe Artboy TV.